us, isn't it? We are finished. They are finished. No, they are just demons. They are going to hell. What the hell do you think you are? Yeah. No way. Okay. No, no. Eh? Yes. I own your Max? No, Max. No, Max. No, Max. Jesus said, every knee shall bow. In Jesus' name. Every tongue shall confess. Pull up. Okay, your time is over. Cannot be over. Yes, I usually do like this. They know me as two, three. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Niniyo. Niniyo. Tell me, what is that? Who are you? Me. You want to know me? You and Nini? I'm very bad. Hey, y'all, come look at this. From where? From Gatondo. Gatondo? Yeah. Oh, devil. Yeah. Mwenyewe. What is it? Kuwa. Yeah? Kuwa. Unaua? Yeah. You kill? Yes. Gatondo? Yeah. Umeua wegi? Sana. Gatondo? Sana. Wegi unaua huko? Anakufa na AIDS. Na hii cancer ni yenyu? Hatuna yo. Oh, yenyu ni AIDS? Yeah. Wataka kunijua? Touch! Kimia wende. Kimia mana moja. Kimia mana moja. Hona pa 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 pa. I break every bondage. I break every power. Somebody say power. Somebody say fire. Fire in the body. Fire all over. Kimia wende. Kimia wende. So what? So what? So what? So what? What's the problem? So what? So what? What I do? Dogo. Eh. Tumekutafuta. Mimi. Ai. Mentafuta. Tumekutafuta. Mimi. Kona kuuliza. Niulize. Eh? Eh. Unaokoga watu kama nani? Utajua. Umevunja vunja watu miguu. Eh. Kwa ufalme wangu. Eh. Umeharibu kila kitu. Anajifanya siku hizi. Touch. Kimia mara moja. Kimia. Somebody give me fire. Give me fire. Give me fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Fire in the body. Hiyo ni moto. Shika moto. Shika moto hapo. Shika moto. Shika moto. Kimia kilea. Kimia kilea. Kimia kilea. Kimia kilea. Lilea hapa. Lilea hapa. Itawezako. Waite. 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 Order, order, order. One, two, three. Go down. Do it. Do it. Do it. Kibia wende. Kibia. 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 Beba mizigo yako. Lele hapa. Ita mizigo yako. Waite. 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 Wako wapi? Waita wote. Mekamata wapi huyo? Ukijua macho. Yeah. Macho, mekamata macho, macho, nyi nani, ame na yu, mko ngapi? Kumi, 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 eh, munaitwa nani, makojua gani, makojua gani? Tunasumbua Gaisha, yeah, yeah. Tunasumbua Gaisha, muna Gaisha, nyi ni mpata kasi, eh, asifarikiwa, eh, yasi, yura familia yake, eh, aya, chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Piga nduru kimbia. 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 Piga. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru wende. Piga nduru wende. 2, 3.